Ufunuo sura ya kwanza. Huu ni ufunuo aliotoa Yesu Kristo, ambao Mungu alimpa awaonyeshe watumishi wake mambo ambayo yanapaswa kutukia karibuni. Kristo alimtuma malaika wake amjulishe mtumishi wake Yohane mambo hayo. Naye Yohane ameshuhudia yote aliyoyaona mintarafu ujumbe wa Mungu na ushahidi wa Yesu Kristo. Heri yake mtu anayesoma kitabu hiki chenye maneno ya ujumbe wa kinabii, na heri yao wanaosikia na kushika yaliyoandikwa humu. Maana wakati wa mambo haya umekaribia. Mimi Yohane nayaandikia makanisa saba yaliyoko Asia. Nawatakieni neema na amani kutoka kwake yeye aliyeko, aliyekuwako na anayekuja, na kutoka kwa roho saba walio mbele ya kiti chake cha enzi, na kutoka kwa Yesu Kristo, shahidi mwaminifu, wa kwanza kufufuliwa kutoka wafu, na ambaye ni mtawala wa wafalme wa dunia. Yeye anatupenda na kwa damu yake ametufungua kutoka vifungo vya dhambi zetu, akatufanya sisi kuwa ufalme wa makuhani, tumtumikie Mungu Baba yake. Kwake Yesu Kristo uwe utukufu na nguvu milele na milele. Amina. Tazama, anakuja na mawingu. Kila mtu atamwona, na hata wale waliomtoboa. Makabila yote duniani yataomboleza juu yake. Naam. Amina. Mimi ni Alfa na Omega, asema Bwana Mungu mwenye nguvu, aliyeko, aliyekuwako na anayekuja. Mimi ni Yohane, ndugu yenu, ambaye kwa kuungana na Yesu nashiriki pamoja nanyi mateso na ufalme wake na uvumilivu thabiti. Mimi nilikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa sababu ya kuhubiri neno la Mungu na kumshuhudia Yesu. Basi wakati mmoja, siku ya Bwana, nilikumbwa na Roho. Nikasikia nyuma yangu sauti kubwa kama sauti ya tarumbeta, nayo ilisema, andika katika kitabu yale unayoyaona, ukipeleke kwa makanisa haya saba: Efeso, Smurna, Pergamo, Thuatira, Sarde, Philadelphia na Laodikea. Basi nikageuka nimwone huyo aliyesema nami. Nikaona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati yake kulikuwa na kitu kama mwana wa mtu, naye alikuwa amevaa kanzu ndefu na ukanda wa dhahabu kifuani. Nywele zake zilikuwa nyeupe kama pamba nyeupe, kama theluji. Macho yake yalimetameta kama moto, miguu yake kama shaba iliyong'arishwa, iliyosafishwa katika tanuru ya moto, na sauti yake ilikuwa kama sauti ya poromoko la maji. Katika mkono wake wa kulia alikuwa na nyota saba, na kinywani mwake mulitoka upanga wenye makali kuwili. Uso wake uling'aa kama jua kali kabisa. Basi nilipomwona tu, nilianguka mbele ya miguu yake kama maiti. Lakini yeye akaweka mkono wake wa kulia juu yangu, akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Mimi ni yeye aliye hai. Nilikuwa nimekufa, lakini tazama, sasa ni hai milele na milele. Ninazo funguo za kifo na kuzimu. Basi sasa andika mambo haya unayoyaona, mambo yanayotukia sasa na yale yatakayotukia baadaye. Siri ya nyota zile saba ulizoziona katika mkono wangu wa kulia, na siri ya vile vinara saba vya taa vya dhahabu ni hii: zile nyota saba ni malaika wa makanisa, na vile vinara saba vya taa vya dhahabu ni makanisa saba. Kwa malaika wa kanisa la Efeso andika: mimi nishikae zile nyota saba katika mkono wangu wa kulia, na ambaye hutembea katikati ya vinara saba vya taa vya dhahabu, nasema hivi: najua mambo yako yote, najua bidii yako na uvumilivu wako. Najua kwamba huwezi kuwavumilia watu waovu, na kwamba umewapima wale wanaojisemea kuwa mitume na kumbe sio.
ukagundua kwamba ni waongo. Wewe unayo saburi, umestahimili taabu nyingi kwa ajili ya jina langu, wala hukuvunjika moyo. Lakini ninalo jambo moja dhidi yako, wewe hunipendi tena sasa kama pale awali. Basi pakumbuke pale ulipokuwa kabla ya kuanguka, ukatubu na kufanya kama ulivyofanya pale awali. La sivyo, naja kwako na kukiondoa kinara chako mahali pake. Lakini nakusifu juu ya kitu kimoja, wewe unayachukia wanayoyatenda wa Nikolai kama ninavyoyachukia mimi. Aliye na masikio basi na asikie yale Roho anayoyaambia makanisa. Mshindi nitamjalia kula matunda ya mti wa uhai ulioko ndani ya bustani ya Mungu. Kwa malaika wa kanisa la Smurna andika: Mimi niliye wa kwanza na wa mwisho, ambaye nilikufa na kuishi tena, nasema hivi. Najua taabu zako, najua pia umasikini wako. Ingawaje kwa kweli wewe ni tajiri, najua kashfa walizokufanyia wale wanaojiita Wayahudi, lakini si Wayahudi wa kweli, bali ni kundi lake Shetani. Usiogope hata kidogo yale ambayo itakulazimu kuteseka. Sikiliza, Ibilisi anataka kuwajaribu kwa kuwatia baadhi yenu gerezani. Nanyi mtapata dhiki kwa muda wa siku 10. Mwe waaminifu hata mpaka kufa, nami nitawapeni taji ya uhai. Aliye na masikio, basi na asikie yale Roho anayoyaambia makanisa. Mshindi hataumizwa na kifo cha pili. Kwa malaika wa kanisa la Pergamo andika: Mimi niliye na upanga mkali wenye makali kuwili nasema hivi. Najua unakoishi. Wewe unaishi kwenye makao makuu ya Shetani. Lakini bado unashikilia jina langu. Hukuikana imani yako kwangu hata siku zile Antipa, shahidi wangu mwaminifu, alipouawa pale mahali anapoishi Shetani. Lakini ninayo machache dhidi yako. Baadhi yenu ni wafuasi wa Balaamu aliyemfundisha Balaki kuwatenga wana wa Israeli wale vyakula vilivyotambikiwa sanamu na kufanya uzinzi. Vivyo hivyo, wako pia miongoni mwenu watu wanaofuata mafundisho ya Wanikolai. Basi tubu, la sivyo nitakuja kwako upesi na kupigana na watu hao kwa upanga utokao kinywani mwangu. Aliye na masikio, basi na asikie yale Roho anayoyaambia makanisa. Mshindi nitampa ile mana iliyofichika. Nitampa pia jiwe jeupe lililoandikwa jina jipya ambalo hakuna mtu aliyelijua isipokuwa tu wale wanaolipokea. Kwa malaika wa kanisa la Thuatira andika hivi: Huu ndio ujumbe wa mwana wa Mungu ambaye macho yake yametameta kama moto na miguu yake inang'aa kama shaba iliyosuguliwa. Najua mambo yako yote. Najua upendo wako, imani yako, utumishi wako na uvumilivu wako. Wewe unafanya vizuri zaidi sasa kuliko pale awali. Lakini nina jambo moja dhidi yako. Wewe unamvumilia yule mwanamke Yezebeli anayejiita nabii, anayefundisha na kuwapotosha watumishi wangu wafanye uzinzi na kula vyakula vilivyotambikiwa sanamu. Nimempa muda wa kutubu, lakini hataki kuachana na uzinzi wake. Sikiliza, sasa namtupa kitandani ambapo yeye pamoja na wote waliofanya uzinzi naye watapatwa na mateso makali, kama wasipotubu matendo yao mabaya waliyotenda naye. Tena nitawaua wafuasi wake, ili makanisa yote yatambue kwamba mimi ndiye ninayechunguza mioyo na fikira za watu. Nitamlipa kila mmoja wenu kadiri ya matendo yake. Lakini nyinyi wengine mlioko huko Thuatira, ambao hamfuati mafundisho yake ya Zebeli na ambao hamkujifunza kile wanachokiita siri ya Shetani, nawaambieni kwamba sitawapeni mzigo mwingine. Lazima mzingatie yale mlio nayo sasa mpaka nitakapokuja. Mshindi na mwenye kuzingatia mpaka mwisho mambo ninayotaka, nitampa mamlaka juu ya watu wa mataifa. Atawaongoza kwa fimbo ya chuma na kuwavunja-vunja kama vyombo vya udongo. Mimi pia nimepokea mamlaka hayo kutoka kwa Baba yangu. Tena nitampa nyota ya asubuhi.
Aliye na masikio, basi na ayasikie yale Roho anayoyaambia makanisa. Kwa malaika wa kanisa la Sarde andika, mimi niliye na roho saba za Mungu na nyota saba, nasema hivi. Nayajua mambo yako yote. Najua unajulikana kuwa na uhai, kumbe umekufa. Amka, imarisha chochote chema kilichokubakia, kabla nacho hakijatoweka kabisa. Maana, mpaka sasa, sijayaona matendo yako kuwa ni makamilifu mbele ya Mungu wangu. Kumbuka basi yale uliyofundishwa na jinsi ulivyoyasikia. Uyatii na kutubu. Usipokesha, nitakujia ghafla kama mwizi, na wala hutajua saa nitakapokujia. Lakini wako wachache huko Sarde ambao hawakuyachafua mavazi yao. Hao wanastahili kutembea pamoja nami, wamevaa mavazi meupe. Mshindi atavikwa hivyo kwa mavazi meupe. Nami sitalifuta jina lake kutoka katika kitabu cha uhai. Tena nitamkiri kwamba ni wangu mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika wake. Aliye na masikio, basi na yasikie yale Roho anayoyaambia makanisa. Kwa malaika wa kanisa la Philadelphia andika hivi. Mimi niliye mtakatifu na wakweli, ambaye nina ule ufunguo wa Daudi, na ambaye hufungua na hakuna awezaye kufunga, hufunga na hakuna awezaye kufungua. Nayajua mambo yako yote. Sasa nimefungua mbele yako mlango ambao hakuna mtu awezaye kuufunga. Najua kwamba ingawa huna nguvu sana, hata hivyo umelitii neno langu, wala hukulikana jina langu. Sikiliza, nitawapeleka kwako watu wa kundi lake Shetani, watu ambao hujisema kuwa ni Wayahudi, kumbe sivyo, ila wanasema uongo. Naam, nitawapeleka kwako na kuwafanya wapige magoti mbele yako, wapate kujua kwamba nimekupenda wewe, kwa kuwa wewe umezingatia neno langu la kuwa na uvumilivu thabiti. Mimi nitakutegemeza salama wakati ule wa dhiki inayoujia ulimwengu mzima, kuwajaribu wote wanaoishi duniani. Naja kwako upesi. Shikilia kwa nguvu ulicho nacho sasa, ili usije ukanyang'anywa na mtu yeyote taji yako. Mshindi nitamfanya awe mnara katika hekalu la Mungu wangu, na hata toka humo kamwe. Pia nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, yaani Yerusalemu mpya, mji ambao utashuka kutoka juu mbinguni kwa Mungu wangu. Tena nitaandika juu yake jina langu jipya. Aliye na masikio, basi na yasikie yale Roho anayoyaambia makanisa. Kwa malaika wa kanisa la Laodikea andika hivi. Mimi niitwaye Amina, shahidi mwaminifu na wa kweli, ambaye ni chanzo cha viumbe vyote alivyoumba Mungu, nasema hivi. Nayajua mambo yako yote. Najua kwamba wewe si baridi wala si moto. Afadhali ungekuwa kimojawapo, baridi au moto. Basi, kwa kuwa hali yako ni vuguvugu, si baridi wala si moto, nitakutapika. Wewe unajisema, mimi ni tajiri, ninajitosheleza, sina haja ya kitu chochote. Kumbe, hujui kwamba wewe ni mnyonge, unahitaji kuhurumiwa, maskini, kipofu tena uko uchi. Na kushauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri kweli. Tena afadhali ununue pia vazi jeupe, uvae na kufunika aibu ya uchi wako. Nunua pia mafuta ukapake machoni pako, upate kuona. Mimi ndiye mwenye kumuonya na kumrudi ya yote ninayempenda. Kwa hiyo, uwe na bidii na kutubu. Sikiliza, mimi nasimama mlangoni na kubisha hodi. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia nyumbani kwake na kula chakula pamoja naye, naye atakula pamoja nami. Mshindi nitamjalia kuketi pamoja nami juu ya kiti changu cha enzi, kama vile mimi mwenyewe nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu juu ya kiti chake cha enzi. Aliye na masikio, basi na yasikie yale Roho anayoyaambia makanisa. Baada ya hayo nilitazama nikaona mlango umefunguliwa mbinguni.
na ile sauti niliyoisikia pale awali ambayo ilikuwa kama sauti ya tarumbeta ikasema, njoo hapa juu nami nitakuonyesha mambo yatakayotukia baadaye. Mara nikakumbwa na roho, kumbe huko mbinguni kuna kiti cha enzi na juu yake ameketi mmoja. Huyo aliyeketi juu yake alikuwa kama almasi na jiwe zuri jekundu. Upinde wa mvua ulikuwa unang'aa kama zumaridi na ulikizunguka kiti cha enzi pande zote. Kulikuwa na duara la viti 24 kukizunguka kiti cha enzi, na juu ya viti hivyo wazee 24 walikuwa wameketi, wamevaa mavazi meupe na taji za dhahabu vichwani. Umeme, sauti na ngurumo vilikuwa vinatoka kwenye hicho kiti cha enzi. Taa saba za moto zilikuwa zinawaka mbele ya hicho kiti cha enzi. Taa hizo ni roho saba za Mungu. Mbele ya kiti cha enzi kulikuwa na kitu kama bahari ya kioo, angavu kama jiwe ling'aalo sana. Katika pande zote za hicho kiti cha enzi na kukizunguka kulikuwa na viumbe hai wanne. Viumbe hao walikuwa wamejaa macho mbele na nyuma. Kiumbe wa kwanza alikuwa kama simba, wa pili kama ng'ombe, wa tatu alikuwa na sura ya mtu, na wa nne alikuwa kama tai anayeruka. Viumbe hao wanne walikuwa na mabawa sita kila mmoja, na walikuwa wamejaa macho ndani na nje. Usiku na mchana bila kupumzika huimba, mtakatifu, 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 Bwana Mungu mwenye nguvu, aliyekuwako, aliyeko na anayekuja. Kila mara viumbe hao wanne walipomtukuza na kumheshimu na kumshukuru huyo aliyeketi juu ya kiti cha enzi ambaye anaishi milele na milele, wale wazee 24 hujiangusha mbele ya huyo aliyeketi juu ya kiti cha enzi na kumwabudu huyo ambaye anaishi milele na milele, na huziweka taji zao mbele ya kiti cha enzi wakisema, wastahili, ee Bwana na Mungu wetu, kupokea utukufu na heshima na nguvu, maana wewe uliumba vitu vyote na kwa matakwa yako viliumbwa na vipo. Kisha nikaona kitabu katika mkono wa kulia wa huyo aliyeketi juu ya kiti cha enzi, nacho kilikuwa kimeandikwa ndani na nje na kufungwa kwa mihuri saba. Tena nikamwona malaika mwenye nguvu akitangaza kwa sauti kubwa, nani anayestahili kuvunja hiyo mihuri na kukifungua kitabu hicho? Lakini hakupatikana mtu yeyote mbinguni wala duniani wala chini kuzimu aliyeweza kukifungua hicho kitabu au kukitazama ndani. Basi mimi nikalia sana kwa sababu hakupatikana mtu aliyestahili kukifungua au kukitazama ndani. Kisha mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba wa kabila la Yuda, chipukizi wa Daudi, ameshinda. Yeye anaweza kuivunja mihuri yake saba na kukifungua hicho kitabu. Kisha nikaona pale katikati ya kiti cha enzi mwana-kondoo amesimama akizungukwa kila upande na wale viumbe hai wanne na wale wazee. Huyo mwana-kondoo alionekana kana kwamba amechinjwa. Alikuwa na pembe saba na macho saba, ambayo ni roho saba za Mungu zilizokuwa zimepelekwa kila mahali duniani. Mwana-kondoo akaenda akakitoa hicho kitabu kutoka mkono wa kulia wa yule aliyeketi juu ya kiti cha enzi. Mara tu alipokwisha toa hicho kitabu, wale viumbe hai wanne pamoja na wale wazee 24 walianguka kifudifudi mbele ya mwana-kondoo. Kila mmoja alikuwa na kinubi na bakuli za dhahabu zilizojaa ubani, ambao ni sala za watu wa Mungu. Basi wakaimba wimbo huu mpya, wewe wastahili kukitwa hicho kitabu na kuivunja mihuri yake, kwa sababu wewe umechinjwa na kwa damu yako umemnunulia.
Mungu wetu watu kutoka kila kabila, lugha jamaa na taifa. Umewafanya ufalme wa makuhani, wamtumikie Mungu wetu, nao watatawala duniani. Kisha nikatazama, nikasikia sauti ya malaika wengi sana, idadi sio hesabika, maelfu na maelfu. Walikuwa wamekaa kuzunguka kiti cha enzi. Wale viumbe hai wanne na wale wazee wakasema kwa sauti kuu, Mwana kondoo aliyechinjwa anastahili kupokea uwezo, utajiri, hekima, nguvu, utukufu na sifa. Nikasikia viumbe vyote mbinguni, duniani, chini ya dunia na baharini, viumbe vyote ulimwenguni vikisema, kwake yeye aketie katika kiti cha enzi na kwa Mwana kondoo iwe sifa na heshima na utukufu na enzi milele na milele. Na wale viumbe hai wanne wakasema, Amina. Na wale wazee wakaanguka kifudifudi wakaabudu. Kisha nikamwona mwanakondoo anavunja mhuri mmojawapo wa ile mihuri saba. Nikasikia mmoja wa wale viumbe hai wanne akisema kwa sauti kama ya ngurumo, njoo! Mimi nikatazama, na kumbe palikuwa na farasi mmoja mweupe hapo, na mpanda farasi wake alikuwa na upinde, akapewa na taji. Basi akatoka kama mshindi aendelee kushinda. Kisha mwanakondoo akavunja mhuri wa pili. Nikamsikia yule kiumbe hai wa pili akisema, njoo! Nami nikatazama, na kumbe palikuwa hapo farasi mwingine hapo mwekundu. Mpanda farasi wake alikabidhiwa jukumu la kuondoa amani duniani, watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Kisha mwanakondoo akavunja mhuri wa tatu. Nikamsikia yule kiumbe hai wa tatu akisema, njoo! Nikatazama, na kumbe palikuwa hapo farasi mmoja hapo mweusi. Mpanda farasi wake alikuwa na vipimo viwili vya kupimia uzito mkononi mwake. Nikasikia kitu kama sauti itokayo kwa wale viumbe hai wanne, nayo ilisema, kibaba kimoja cha unga wa ngano kwa kiasi cha fedha denari moja, na vibaba vitatu vya shayiri kwa denari moja, lakini usiharibu mafuta wala divai. Kisha mwanakondoo akavunja mhuri wa nne. Nikamsikia yule kiumbe hai wa nne akisema, njoo! Nami nikatazama, na kumbe alikuwapo farasi mmoja hapo, rangi yake kijivu, na jina la mpanda farasi wake lilikuwa Kifo, na Kuzimu alimfuata nyuma. Hao walipewa mamlaka juu ya robo moja ya dunia, wawaue watu kwa upanga, njaa, tauni na kwa wanyama wakali wa dunia. Kisha mwanakondoo akavunja mhuri wa tano. Nikaona pale chini ya madhabahu ya kufukizia ubani roho za wale waliouawa kwa sababu ya ujumbe wa Mungu na kwa sababu ya ushuhuda waliotoa. Basi wakalia kwa sauti kubwa, Ee Bwana, uliye mtakatifu na mwaminifu, mpaka lini utakawia kulipiza kisasi kwa wakazi wote wa dunia kwa ajili ya kuuawa kwetu? Wakapewa kila mmoja vazi refu jeupe, wakaambiwa wazidi kusubiri kwa muda mfupi mpaka itakapotimia idadi ya watumishi wenzao na ndugu ambao watauawa kama wao wenyewe walivyouawa. Kisha nikatazama, na wakati mwanakondoo alipovunja muhuri wa sita, kukawa na tetemeko kubwa la ardhi. Jua likawa jeusi kama gunia, mwezi wote ukawa mwekundu kama damu, nazo nyota za mbingu zikaanguka juu ya ardhi kama matunda ya mtini yasiyokomaa yaangukavyo wakati mti wake unapotikiswa na upepo mkali. Anga likatoweka kama vile karatasi inavyokunjwa kunjwa. Milima yote na visiwa vyote vikaondolewa mahali pake. Kisha wafalme wa duniani, wakuu, majemadari,
matajiri, wenye nguvu, kila mtumwa na mtu huru, wakajificha mapangoni na kwenye majabali milimani. Wakaiambia hiyo milima na hayo majabali, tuangukieni mkatufiche mbali na yeye aketie juu ya kiti cha enzi na mbali na ghadhabu ya mwanakondoo, maana siku maalum ya ghadhabu yao imefika. Nani awezaye kuikabili? Baada ya hayo nikawaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za dunia, wakishika pepo nne za dunia ili upepo sivume hata kidogo, wala katika nchi, wala baharini, wala kwenye miti. Kisha nikamuona malaika mwingine akipanda juu kutoka mashariki, akiwa na muhuri wa Mungu aliye hai. Akapaaza sauti na kuambia hao malaika wanne waliokabidhiwa jukumu la kuiharibu nchi na bahari, msiharibu nchi, wala bahari, wala miti, mpaka tutakapokwisha wapiga muhuri watumishi wa Mungu wetu katika paji la uso. Kisha nikasikia idadi ya hao waliopigwa muhuri, watu 144,000 wa makabila yote ya watu wa Israeli. Kabila la Yuda, watu 12,000. Kabila la Rubeni, 12,000. Kabila la Gadi, 12,000. Kabila la Asheri, 12,000. Kabila la Naftali, 12,000. Kabila la Manase, 12,000. Kabila la Simeoni, 12,000. Kabila la Lawi, 12,000. Kabila la Isakari, 12,000. Kabila la Zabuloni, 12,000. Kabila la Yosefu, 12,000. Na kabila la Benyamini, 12,000. Kisha nikatazama nikaona umati mkubwa wa watu wasiohesabika, watu wa kila taifa, ukoo, jamaa na lugha. Nao walikuwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya mwanakondoo, wamevaa mavazi meupe na kushika matawi ya mitende mikononi mwao. Wakapaza sauti, ukombozi wetu watoka kwa Mungu wetu aketie juu ya kiti cha enzi na kutoka kwa mwanakondoo. Malaika wote wakasimama kukizunguka kiti cha enzi, wazee na wale viumbe hai wanne. Wakaanguka kifudifudi mbele ya kiti cha enzi, wakamwabudu Mungu wakisema, Amina, sifa, utukufu, hekima, shukurani, heshima, uwezo na nguvu viwe kwa Mungu wetu milele na milele. Amina. Mmoja wa hao wazee akaniuliza, hawa waliovaa mavazi meupe ni watu gani na wametoka wapi? Nami nikamjibu, mheshimiwa, wewe wajua. Naye akaniambia, hawa ni wale waliopita salama katika ule udhalimu mkuu. Waliyaosha mavazi yao katika damu ya mwana kondoo, yakawa meupe kabisa. Ndio maana wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, kumtumikia Mungu mchana na usiku katika hekalu lake. Naye aketie juu ya kiti cha enzi atatandaza hema lake juu yao kuwalinda. Hawataona tena njaa wala kiu, jua wala joto kali halitawachoma tena, kwa sababu mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atakuwa mchungaji wao, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji ya uhai. Naye Mungu atayafuta machozi yote machoni mwao. Na mwanakondoo alipouvunja muhuri wa saba, kukawa kimya mbinguni kwa muda wa nusu saa. Kisha nikawaona wale malaika saba wanaosimama mbele ya Mungu, wamepewa tarumbeta saba. Malaika mwingine akafika, anachukua chetezo cha dhahabu, akasimama mbele ya madhabahu ya kufukizia ubani. Naye akapewa ubani mwingi autoe sadaka pamoja na sala za watu wote wa Mungu juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Moshi wa ubani ukapanda juu pamoja na sala za watu wa Mungu kutoka mikononi mwake huyo malaika aliyekuwa mbele ya Mungu. Kisha malaika akakichukua hicho chetezo, akakijaza moto wa madhabahuni, akakitupa duniani.
kukawa na ngurumo, sauti, umeme na tetemeko la ardhi. Kisha wale malaika saba wenye tarumbeta saba wakajiweka tayari kupiga mbiu ya mgambo. Malaika wa kwanza akapiga tarumbeta yake. Mchanganyiko wa mvua ya mawe na moto pamoja na damu ukamwagwa juu ya nchi. Theluthi moja ya nchi ikaungua. Theluthi moja ya miti ikaungua. Na majani yote mabichi yakaungua. Kisha malaika wa pili akapiga tarumbeta yake. Na kitu kama mlima mkubwa unaowaka moto ukatupwa baharini. Theluthi moja ya bahari ikawa damu. Theluthi moja ya viumbe vya baharini vikafa. Na theluthi moja ya meli zikaharibiwa. Kisha malaika watatu akapiga tarumbeta yake. Na nyota kubwa ikiwaka kama bonge la moto ikaanguka kutoka mbinguni na kutua juu ya theluthi moja ya mito na chemchemi za maji. Nyota hiyo inaitwa uchungu. Basi theluthi moja ya maji yakawa machungu. Watu wengi wakafa kutokana na maji hayo, kwa sababu yaligeuka kuwa machungu. Kisha malaika wanne akapiga tarumbeta yake. Ndipo theluthi moja ya jua, ya mwezi na ya nyota ikapata pigo. Hata mwangaza ukapoteza theluthi moja ya mng'ao wake. Theluthi moja ya mchana ikakosa mwanga. Hali kadhalika na theluthi moja ya usiku. Kisha nikatazama, nikasikia tai akiruka juu kabisa angani. Anasema kwa sauti kubwa, ole! Ole! Ole kwa wanaoishi duniani wakati malaika watatu waliobaki watakapopiga tarumbeta zao. Kisha malaika watano akapiga tarumbeta yake. Nami nikaona nyota iliyokuwa imeanguka juu ya nchi kutoka mbinguni. Nayo ikapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Basi nyota hiyo ikafungua shimo la kuzimu. Kukatoka moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa moshi huo wa kuzimu. Nzige wakatoka katika moshi huo, wakaingia duniani, wakapewa nguvu kama ya nge. Wakaamrishwa wasiharibu nyasi za nchi, wala majani, wala miti yoyote, bali wawaharibu wale tu ambao hawakupigwa muhuri wa Mungu katika paji la uso. Nzige hao hawakuruhusiwa kuwaua watu, ila kuwatesa tu kwa muda wa miezi mitano. Maumivu atakayoyasababisha ni kama maumivu yanayompata mtu wakati anapoumwa na nge. Muda huo watu watatafuta kifo, lakini hawatakipata. Watatamani kufa, lakini kifo kitawakimbia. Kwa kuonekana, nzige hao walikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita. Juu ya vichwa vyao walikuwa na taji zilizo kama za dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama za binadamu. Nywele zao zilikuwa kama nywele za wanawake, na meno yao yalikuwa kama meno ya simba. Vifua vyao vilikuwa vimefunikwa na kitu kama ngao ya chuma. Sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya msafara wa magari ya farasi wengi wanaokimbilia vitani. Walikuwa na mikia na miiba kama nge, na kwa mikia hiyo walikuwa na nguvu ya kuadhuru watu kwa muda wa miezi mitano. Tena wanaye mfalme anayewatawala, naye ndiye malaika wa kuzimu. Jina lake kwa Kiebrania ni Abadoni, na kwa Kigiriki ni Apolioni, yaani mwangamizi. Maafa ya kwanza yamepita, bado mengine mawili yanafuata. Kisha malaika wa sita akapiga tarumbeta yake. Nami nikasikia sauti moja kutoka katika pembe nne za madhabahu ya dhahabu iliyokuwa mbele ya Mungu. Sauti hiyo ikamwambia huyo malaika wa sita mwenye tarumbeta, wafungulie malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Eufrate. Naye akawafungulia malaika hao wanne ambao walikuwa wametayarishwa kwa ajili ya saa hiyo ya siku ya mwezi huo wa mwaka huo huo, kuua theluthi moja ya wanadamu. Nilisikia idadi ya majeshi wa panda farasi ilikuwa milioni 200. Hivi ndivyo nilivyowaona hao farasi na wapanda farasi katika hiyo njozi. Walikuwa na ngao vifuani zilizokuwa moto mtupu, zenye rangi ya samawati na njano kama kiberiti. Vichwa vyao hao farasi vilikuwa kama vya simba, na moto, moshi na kiberiti vilikuwa vinatoka vinywani mwao.
theluthi moja ya wanadamu waliuawa kwa mabaa hayo matatu, yani moto, moshi na kiberiti, yaliyokuwa yanatoka katika vinywa vyao. Maana nguvu ya farasi hao ilikuwa vinywani mwao na katika mikia yao. Mikia yao ilifanana na nyoka na ilikuwa na vichwa. Nao waliitumia hiyo kuwadhuru watu. Wanadamu wengine waliobaki ambao hawakuuawa na mabaa hayo, hawakutubu na kuviacha vitu alivyokuwa ametengeneza kwa mikono yao wenyewe, wala kuacha kuabudu pepo, sanamu za dhahabu, fedha, shaba, mawe na miti, vitu ambavyo haviwezi kuona, kusikia wala kutembea. Wala hawakutubu na kuacha kufanya mauaji, uchawi, uzinzi na wizi. Kisha nikamwona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni. Alikuwa amevikwa wingu na upinde wa mvua kichwani mwake. Uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake ilikuwa kama moto. Mikononi mwake alishika kitabu kidogo kimefunguliwa. Aliweka mguu wake wa kulia juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi kavu, na kuita kwa sauti kubwa kama ya mgurumo wa simba. Alipopaza sauti, ngurumo saba ziliitikia kwa kishindo, na hizo ngurumo saba ziliposema, mimi nikataka kuandika, lakini nikasikia sauti kutoka mbinguni. Maneno ya ngurumo hizo saba ni siri, usiyaandike. Kisha yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi kavu, akainua mkono wake wa kulia juu mbinguni, akaapa kwa jina la Mungu aishiye milele na milele, Mungu aliyeumba mbingu na vyote vilivyomo, bahari na vyote vilivyomo, dunia na vyote vilivyomo, akasema, wakati wa kusubiri zaidi umekwisha. Lakini wakati yule malaika wa saba atakapotoa sauti ya tarumbeta yake, Mungu atakamilisha mpango wake wa siri, kama alivyowatangazia watumishi wake manabii. Kisha ile sauti niliyokuwa nimesikia kutoka mbinguni pale awali ikasema nami tena, nenda ukakichukue kile kitabu kilichofunguliwa, kilicho mkononi mwa malaika asimamaye juu ya bahari na juu ya nchi kavu. Basi nikamwendea huyo malaika, nikamwambia nipe hicho kitabu kidogo, naye akaniambia, kichukue ukile. Kinywani mwako kitakuwa kitamu kama asali, lakini tumboni kitakuwa kichungu. Basi nikakichukua kitabu hicho kidogo kutoka mkononi mwa huyo malaika nikakila, nacho kilikuwa kitamu kinywani mwangu kama asali, lakini nilipokimeza kikawa kichungu tumboni mwangu. Kisha nikaambiwa, inakubidi tena kutoa unabii kuhusu watu wengi, mataifa, watu wa lugha nyingi na wafalme. Kisha nikapewa mwanzi uliokuwa kama kijiti cha kupimia. Nikaambiwa, inuka ukalipime hekalu la Mungu, madhabahu ya kufukizia ubani, na kuhesabu watu wanaoabudu ndani ya hekalu. Lakini uache ukumbi ulio nje ya hekalu, usiupime, maana huo umekabidhiwa watu wa mataifa mengine, ambao wataukanyaga mji mtakatifu kwa muda wa miezi 42. Nami nitawatuma mashahidi wangu wawili ili watoe unabii kwa muda huo wa siku 1260, wakiwa wamevaa mavazi ya gunia. Hao mashahidi wawili ni miti miwili ya mizaituni na taa mbili zinazosimama mbele ya Bwana wa dunia. Kama mtu akijaribu kuwadhuru, moto hutoka kinywani mwao na kuangamiza adui zao. Na kila mtu atakayejaribu kuwadhuru atakufa namna hiyo. Hao wanayo mamlaka ya kufunga anga, mvua isinyeshe wakati wanapotoa unabii. Tena wanayo mamlaka ya kuzigeuza chemichemi zote za maji ziwe damu, na ya kusababisha maafa ya kila namna duniani kila mara wanapopenda. Lakini wakishamaliza kutoa unabii huo, mnyama atokaye shimoni kuzimu atapigana nao, atawashinda na kuwaua. Maiti zao zitabaki katika barabara za mji mkuu ambapo Bwana wao alisulubiwa. Jina la kupanga la mji huo ni Sodoma au Misri.
watu wa kila kabila, lugha, taifa na rangi wataziangalia maiti hizo kwa muda wa siku tatu na nusu, na hawataruhusu zizikwe. Watu waishio duniani watafurahia kifo cha hawa wawili. Watafanya sherehe na kupelekeana zawadi. Maana manabii hawa wawili walikuwa wamewasumbua mno watu wa dunia. Lakini baada ya zile siku tatu na nusu, pumzi ya uhai kutoka kwa Mungu iliwaingia, nao wakasimama. Wote waliowaona wakaingiwa na hofu kuu. Kisha hao manabii wawili wakasikia sauti kubwa kutoka mbinguni ikiwaambia, "Njoni hapa juu." Nao wakapanda juu mbinguni katika wingu, maadui wao wakiwa wanawatazama. Wakati huo huo kukatokea tetemeko kubwa la ardhi. Sehemu moja ya kumi ya ardhi ikaharibiwa. Watu 7,000 wakauawa kwa tetemeko hilo la ardhi. Watu waliosalia wakaogopa sana, wakamtukuza Mungu wa mbinguni. Maafa ya pili yamepita, lakini tazama, maafa ya tatu yanafuata hima. Kisha malaika wa saba akapiga tarumbeta yake, na sauti kuu zikasikika mbinguni zikisema, "Sasa ufalme wa ulimwengu ni wa Bwana wetu na Kristo wake, naye atatawala milele na milele." Kisha wale wazee 24 walioketi mbele ya Mungu katika viti vyao vya enzi wakaanguka kifudifudi, wakamwabudu Mungu wakisema, "Tunakushukuru ee Bwana Mungu mwenye nguvu, uliyeko na uliyekuwako, maana umetumia nguvu yako kuu ukaanza kutawala. Watu wa mataifa waliwaka hasira, lakini ghadhabu yako imefika. Naam, wakati wa kuhukumu wafu ndio wakati wa kuwatuza watumishi wako manabii watakatifu na wote wanaolitukuza jina lako, wakubwa kwa wadogo. Ni wakati wa kuangamiza waangamizi wa dunia." Kisha hekalu la Mungu mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana hekaluni mwake. Kukatokea umeme, sauti, ngurumo, tetemeko la ardhi na mvua kubwa ya mawe. Kisha ishara kubwa ikaonekana mbinguni: mwanamke aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake, na taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake. Alikuwa mjamzito, naye akapaaza sauti kwa maumivu na uchungu wa kujifungua mtoto. Kisha ishara nyingine ikatokea mbinguni: joka kubwa jekundu na lenye pembe 10 na vichwa 7, na kila kichwa kilikuwa na taji. Joka hilo liliburuta kwa mkia wake theluthi moja ya nyota za anga na kuzitupa duniani. Nalo lilisimama mbele ya huyo mama aliyekuwa karibu kujifungua mtoto, tayari kabisa kumeza mtoto mara tu atakapozaliwa. Kisha mama huyo akajifungua mtoto wa kiume ambaye atayatawala mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Lakini mtoto akanyakuliwa na kupelekwa kwa Mungu na kwenye kiti chake cha enzi. Huyo mama akakimbilia jangwani, ambako Mungu alikuwa amemtayarishia mahali pa usalama, ambapo angehifadhiwa kwa muda wa siku 1260. Kisha kukazuka vita mbinguni. Mikaeli na malaika wake walipigana na hilo joka, nalo likawashambulia pamoja na malaika wake. Lakini joka hilo na malaika wake walishindwa, na hatimaye hapakuwa tena na nafasi mbinguni kwa ajili yao. Basi joka hilo kuu likatupwa nje. Joka hilo ndiye yule nyoka wa kale ambaye huitwa pia Ibilisi au Shetani, ambaye huudanganya ulimwengu wote. Naam, alitupwa duniani na malaika wake wote pamoja naye. Kisha nikasikia sauti kubwa kutoka mbinguni ikisema, "Sasa umefika ukombozi na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Maana yule aliyewashtaki ndugu zetu mbele ya Mungu ametupwa chini. Naam, ametupwa chini huyo anayewashtaki usiku na mchana. Ndugu zetu wamemshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno waliloshuhudia. Maana hawakuyathamini maisha yao kuwa kitu sana, wakawa tayari kufa. Kwa sababu hiyo, furahini enyi mbingu na vyote vilivyomo ndani yenu.
lakini ole wenu nchi na bahari, maana ibilisi amewajieni akiwa na ghadhabu kuu, kwa sababu anajua kwamba siku zake zilizobakia ni chache. Joka lilipotambua kwamba limetupwa chini duniani, likaanza kumuinda yule mama aliyekuwa amejifunga mtoto wa kiume. Lakini mama huyo akapewa mabawa mawili ya tai, apate kuruka mbali sana na hilo joka, mpaka mahali pake jangwani ambapo angehifadhiwa salama kwa muda wa miaka mitatu na nusu. Basi joka likatapika maji mengi kama mto, yakamfuata huyo mama nyuma ili amchukue. Lakini nchi ikamsaidia huyo mama, ikajifunua kama mdomo na kuyameza maji hayo yaliyotoka kinywani mwa hilo joka. Basi joka hilo likamkasirikia huyo mama, likajiondokea, likaenda kupigana na wazawa wengine wa huyo mama, yaani wote wanaotii amri za Mungu na kumshuhudia Yesu. Basi likajisimamia ukingoni mwa bahari. Kisha nikaona mnyama mmoja kitoka baharini. Alikuwa na vichwa saba na pembe kumi, na kila pembe ilikuwa na taji. Jina la Kashfa lilikuwa limeandikwa juu ya vichwa hivyo. Mnyama huyo niliyemuona alikuwa kama chui, miguu yake kama ya dubu, na kinywa chake kama cha simba. Lile joka likampa huyo mnyama nguvu yake, kiti chake cha enzi na uwezo mkuu. Kichwa kimoja wapo cha huyo mnyama kilionekana kama kilikwisha jeruhiwa vibaya sana, lakini jeraha hilo lilikuwa limepona. Dunia nzima ilishangazwa na huyo mnyama na kumfuata. Watu wote wakaliabudu lile joka kwa sababu lilimpa huyo mnyama uwezo wake. Wakamwabudu pia huyo mnyama wakisema, nani aliye kama huyu mnyama? Ni nani awezaye kupigana naye? Kisha huyo mnyama akaruhusiwa kusema maneno ya kujigamba na kumkufuru Mungu. Akaruhusiwa kuwa na mamlaka kwa muda wa miezi 42. Basi akaanza kumtukana Mungu, kulitukana jina lake, makao yake na wote wakao mbinguni. Aliruhusiwa kuwapiga vita na kuwashinda watu wa Mungu. Alipewa mamlaka juu ya watu wa kila kabila, ukoo, lugha na taifa. Wote waishio duniani watamwabudu, isipokuwa tu wale ambao majina yao yameandikwa tangu mwanzo wa ulimwengu katika kitabu cha uhai cha mwanakondoo aliyechinjwa. Aliye na masikio na asikie. Aliyepangiwa kuchukuliwa mateka lazima atatekwa. Wakuuawa kwa upanga atauawa kwa upanga. Hivyo watu wa Mungu na wawe na uvumilivu na imani. Kisha nikamwona mnyama mwingine anatoka ardhini. Alikuwa na pembe mbili kama pembe za kondoo, na aliongea kama joka. Alikuwa na mamlaka kamili kama yule mnyama wa kwanza. Akautumia uwezo huo mbele ya huyo mnyama, akailazimisha dunia yote na wote waliomo humo kumwabudu huyo mnyama wa kwanza, ambaye alikuwa na jeraha la kifo lililokuwa limepona. Basi huyu mnyama wa pili akafanya miujiza mikubwa, hata akasababisha moto kutoka mbinguni ushuke duniani mbele ya watu. Aliwapotosha wakazi wa dunia kwa miujiza hiyo aliyojaliwa kutenda mbele ya mnyama wa kwanza. Aliwaambia wakazi wa dunia watengeneze sanamu kwa heshima ya yule mnyama aliyekuwa amejeruhiwa kwa upanga lakini akaishi tena. Kisha alijaliwa kuipulizia uhai hiyo sanamu ya yule mnyama wa kwanza, hata ikaweza kuongea na kuwaua watu wote ambao hawakuiabudu. Aliwalazimisha wote, wadogo na wakubwa, matajiri na maskini, watu huru na watumwa, watiwe alama juu ya mikono yao ya kulia au juu ya paji za nyuso zao. Akapiga marufuku mtu yeyote kununua au kuuza kitu, isipokuwa tu mtu aliyetiwa alama hiyo, yaani jina la yule mnyama au tarakimu ya jina hilo. Hapa panatakiwa hekima. Mwenye akili anaweza kufafanua maana ya tarakimu ya mnyama huyo. Maana ni tarakimu yenye maana ya mtu fulani. Tarakimu hiyo ni 666. Kisha nikaona mlima Sioni na mwanakondoo amesimama juu yake. Pamoja naye walikuwa watu 144,000, ambao juu ya paji za nyuso zao walikuwa wameandikwa jina la mwanakondoo na jina la baba yake. Basi nikasikia sauti kutoka mbinguni, sauti iliyokuwa kama ya maji mengi na kama ya ngurumo kubwa.
Sauti niliyosikia ilikuwa kama sauti ya wachezaji muziki wakipiga vinubi vyao. Walikuwa wanaimba wimbo mpya mbele ya kiti cha enzi na mbele ya wale viumbe hai wanne na wale wazee. Hakuna mtu aliyeweza kujifunza wimbo huo isipokuwa hao watu 144,000 waliokombolewa duniani. Watu hao ndio wale ambao hawakujichafua na wanawake, nao ni mabikira. Wao humfuata mwanakondoo kokote aendako. Wamekombolewa kutoka miongoni mwa binadamu wengine, wakawa wa kwanza kutolewa kwa Mungu na kwa mwanakondoo. Hawakupata kamwe kutamka uongo, hawana hatia yoyote. Kisha nikamwona malaika mwingine anaruka juu angani, akiwa na habari njema ya milele ya Mungu, aitangaze kwa watu waishio duniani, kwa mataifa yote, makabila yote, na watu wa lugha zote na rangi zote. Naye akasema kwa sauti kubwa, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa imefika ya kutoa hukumu yake. Mwabuduni yeye aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji. Malaika wa pili alimfuata huyo wa kwanza akisema, ameanguka. Naam, Babuloni mkuu ameanguka. Babuloni ambaye aliwapa mataifa yote wainywe divai yake, divai kali ya uzinzi wake. Na malaika watatu aliwafuata hao wawili akisema kwa sauti kubwa, yeyote anayemwabudu yule mnyama na sanamu yake na kukubali kutiwa alama yake juu ya paji la uso wake au juu ya mkono wake, yeye mwenyewe atakunywa divai ya ghadhabu ya Mungu ambayo imemiminwa katika kikombe cha ghadhabu yake bila kuchanganywa na maji. Mtu huyo atateseka ndani ya moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwanakondoo. Moshi wa moto unaowatesa hupanda juu milele na milele. Watu hao waliomwabudu huyo mnyama na sanamu yake na kutiwa alama ya jina lake hawatakuwa na nafuu yoyote mchana. Hivyo ni lazima watakatifu, yaani watu wanaotii amri ya Mungu na kumwamini Yesu, wawe na uvumilivu. Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri watu ambao tangu sasa wanakufa wakiwa wameungana na Bwana. Naye Roho anasema, naam, watapumzika kutoka taabu zao, maana matunda ya jasho lao yatawafuata. Kisha nikatazama, na kumbe palikuwapo wingu jeupe hapo, na juu ya wingu hilo alikuwako aliye kama mwana wa mtu. Alikuwa amevaa taji ya dhahabu kichwani na kushika mundu mkononi mwake. Kisha malaika mwingine akatoka hekaluni na kwa sauti kubwa akamwambia yule aliyekuwa amekaa juu ya wingu, tafadhali tumia mundu wako ukavune mavuno, maana wakati wa mavuno umefika. Mavuno ya dunia yameiva. Basi yule aliyekuwa amekaa juu ya wingu akautupa mundu wake duniani, na mavuno ya dunia yakavunwa. Kisha malaika mwingine akatoka katika hekalu mbinguni akiwa na mundu wenye makali. Kisha malaika mwingine msimamizi wa moto akatoka madhabahuni, akamwambia kwa sauti kubwa yule malaika mwenye mundu wenye makali, nawe tia huo mundu wako mkali, ukakate vichala vya mizabibu ya dunia, maana zabibu zake zimeiva. Basi malaika huyo akautupa mundu wake duniani, akakata zabibu za dunia, akazitia ndani ya chombo kikubwa cha kukamulia zabibu, chombo cha ghadhabu ya Mungu. Zabibu zikakamuliwa ndani ya hilo shinikizo lililoko nje ya mji, na damu ikatoka katika shinikizo hilo mtiririko wenye kina kufikia hatamu za farasi na urefu upatao kilomita 300. Kisha nikaona ishara nyingine mbinguni kubwa na ya kushangaza. Walikuwa hapo malaika saba wenye mabaa saba ya mwisho. Kwa mabaa hayo saba, ghadhabu ya Mungu imekamilishwa. Kisha nikaona kitu kama bahari ya kioo imechanganywa na moto. Nikawaona pia wale watu waliomshinda yule mnyama na sanamu yake, na ambaye jina lake lilitajwa kwa ile tarakimu. Watu hao walikuwa wamesimama kando ya hiyo bahari ya kioo,
wakiwa na vinubi walivyopewa na Mungu. Walikuwa wakiimba wimbo wa Mose, mtumishi wa Mungu na wa mwana kondoo. Bwana Mungu mwenye nguvu, matendo yako ni makuu na ya ajabu mno. Ewe mfalme wa mataifa, njia zako ni za haki na za kweli. Mwana, ni nani asiyekuja wewe? Nani asiyelitukuza jina lako? Wewe peke yako ni mtakatifu. Mataifa yote yatakujia na kukuabudu, maana matendo yako ya haki yamedhihirishwa. Baada ya hayo nikaona hekalu limefunguliwa mbinguni, na ndani yake hema ya kuwapo kwa Mungu. Basi wale malaika saba wenye mabawa saba wakatoka humo hekaluni, wakiwa wamevaa nguo za kitani safi zenye kung'aa na kanda za dhahabu vifuani mwao. Kisha mmoja wapo wale viumbe wanne akawapa hao malaika saba mabakuli ya dhahabu yaliyojaa ghadhabu ya Mungu aishie milele na milele. Hekalu likajaa moshi uliosababishwa na utukufu na nguvu ya Mungu, na hakuna mtu aliyeweza kuingia hekaluni mpaka mwisho wa mabawa saba ya wale malaika saba. Kisha nikasikia sauti kubwa kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, nendeni mkamwage mabakuli hayo saba ya ghadhabu ya Mungu duniani. Basi malaika wa kwanza akaenda akamwaga bakuli lake juu ya nchi. Mara madonda mabaya na ya kuumiza sana yakawapata wote waliokuwa na alama ya yule mnyama na wale walioiabudu sanamu yake. Kisha malaika wa pili akamwaga bakuli lake baharini, nayo bahari ikawa damu tupu kama damu ya mtu aliyekufa, na viumbe vyote hai baharini vikafa. Malaika wa tatu akamwaga bakuli lake katika mito na chemchemi za maji, navyo vikageuka damu. Nikamsikia malaika msimamizi wa maji akisema, ewe mtakatifu uliyeko na uliyekuwako, wewe umetenda sawa kuhukumu mambo hayo, maana waliimwaga damu ya watakatifu na manabii, nawe umewapa damu wainywe. Wamestahili hivyo. Kisha nikasikia sauti madhabahuni ikisema, naam, Bwana Mungu mwenye nguvu, hukumu zako ni za kweli na haki. Kisha malaika wanne akamwaga bakuli lake juu ya jua. Jua likapewa nguvu ya kuwachoma watu kwa moto wake. Basi watu wakaunguzwa vibaya sana, wakamtukana Mungu aliye na uwezo juu ya mabaa hayo, lakini hawakutubu na kumtukuza Mungu. Kisha malaika watano akamwaga bakuli lake juu ya makao makuu ya yule mnyama. Giza likauvamia utawala wake, watu wakauma ndimi zao kwa sababu ya maumivu, wakamtukana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu yao na madonda yao, lakini hawakutubu matendo yao mabaya. Kisha malaika wa sita akamwaga bakuli lake juu ya mto mkubwa uitwao Eufrate. Maji yake yakakauka, na hivyo njia ikawekwa kwa ajili ya wafalme wa kutoka mashariki. Kisha nikaona pepo wabaya watatu walio kama vyura, wakitoka kinywani mwa yule joka, kinywani mwa yule mnyama, na kinywani mwa yule nabii wa uongo. Hawa ndiyo roho za pepo wafanyao miujiza, ndiyo wanaokwenda kwa wafalme wa ulimwengu wote na kuwakusanya pamoja kwa ajili ya vita vikuu siku ile ya Mungu mwenye nguvu. Sikiliza, mimi naja kama mwizi. Heri mtu akeshaye na kuvaa nguo zake, ili asije akaenda uchi huko na huko na kuaibika hadharani. Basi roho hao wakawakusanya hao wafalme mahali paitwapo kwa Kiebrania Hamagedoni. Kisha malaika wa saba akamwaga bakuli lake hewani. Sauti kubwa ikasikika kutoka kwenye kiti cha enzi hekaluni ikisema, mwisho umefika. Ukatokea umeme, kelele, ngurumo na tetemeko kubwa la ardhi ambalo halijapata kutokea tangu Mungu alipomuumba mtu. Mji ule mkuu kapasuliwa sehemu tatu, nayo miji ya mataifa ikateketea. Babuloni, mji mkuu, haukusahauliwa na Mungu. Aliunywesha kikombe cha divai ya ghadhabu yake kuu. Visiwa vyote vikatoweka, nayo milima haikuonekana tena. Mvua ya mawe makubwa yenye uzito wa kama kilo 50 kila moja ikawanyeshea watu,
nao wakamtukana Mungu kwa sababu ya mapigo ya mvua hiyo ya mawe. Naam, pigo la mvua hiyo ya mawe ilikuwa kubwa mno. Mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na bakuli akaja, akaniambia, "Njoo, nami nitakuonyesha adhabu waliopewa yule mzinzi mkuu, mji ule uliojengwa juu ya maji mengi. Wafalme wa dunia wamefanya uzinzi pamoja naye, na wakazi wa dunia wamelewa divai ya uzinzi wake." Kisha nikakumbwa na roho mpaka jangwani. Huko nikamwona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu. Mnyama huyo alikuwa ameandikwa kila mahali majina ya makufuru. Alikuwa na vichwa saba na pembe kumi. Mwanamke huyo alikuwa amevaa vazi la rangi ya zambarao na nyekundu. Alikuwa amejipamba kwa dhahabu, mawe ya thamani na lulu. Mkononi mwake alishika kikombe cha dhahabu ambacho kilikuwa kimejaa machukizo na mambo machafu yanayoonyesha uzinzi wake. Alikuwa ameandikwa juu ya paji la uso wake jina la fumbo: Babuloni Mkuu, mama wa wazinzi na wa mambo yote ya kuchukiza sana duniani. Nikamwona huyo mwanamke amelewa damu ya watu wa Mungu na damu ya watu waliouawa kwa sababu ya kumshuhudia Yesu. Nilipomwona nilishangaa mno, lakini malaika akaniambia, "Kwa nini unashangaa? Mimi nitakuambia maana iliyofichika ya mwanamke huyu na mnyama huyo amchukuaye, ambaye ana vichwa saba na pembe kumi. Huyo mnyama uliyemwona alikuwa hai hapo awali, lakini sasa amekufa. Hata hivyo, karibu sana atapanda kutoka shimoni kuzimu, lakini ataangamizwa. Wanaoishi duniani watashangaa. Naam, watu wote ambao majina yao hayakupata kuandikwa katika kitabu cha uhai tangu mwanzo wa ulimwengu, watashangaa kumwona huyo mnyama ambaye hapo awali aliishi, kisha akafa, na sasa anatokea tena. Hapa panahitaji akili na hekima. Hivyo vichwa saba ni vilima saba ambavyo huyo mwanamke anaketi juu yake. Vichwa hivyo pia ni wafalme saba. Kati ya hao wafalme saba, watano wamekwisha angamia. Mmoja anatawala bado, na yule mwingine bado hajafika. Na atakapofika, atabaki kwa muda mfupi. Huyo mnyama ambaye alikuwa anaishi hapo awali, lakini sasa haishi tena, ni mfalme wa nane. Naye pia ni miongoni mwa hao saba, na anakwenda zake kuharibiwa. Zile pembe kumi ulizoziona ni wafalme ambao bado hawajaanza kutawala, lakini watapewa mamlaka ya kutawala kwa muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Shabaha ya hawa kumi ni moja, na watampa yule mnyama nguvu na mamlaka yao yote. Watapigana na mwana kondoo, lakini mwana kondoo pamoja na wale aliowaita na kuwachagua ambao ni waaminifu, atawashinda kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Malaika akaniambia pia, "Yale maji uliyoyaona pale alipokaa yule mzinzi ni makundi ya watu wa kila taifa, rangi na lugha. Pembe zile kumi ulizoziona na yule mnyama watamchukia huyo mzinzi. Watachukua kila kitu alicho nacho na kumwacha uchi. Watakula nyama yake na kumteketeza kwa moto, maana Mungu ametia mioyoni mwao nia ya kutekeleza shabaha yake, yaani wakubaliane wao kwa wao na kumpa huyo mnyama mamlaka yao ya kutawala, mpaka hapo yale aliyosema Mungu yatakapotimia. Na yule mwanamke uliyemwona ndio ule mji mkuu ulio na mamlaka juu ya wafalme wa dunia." Baada ya hayo, nilimwona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni. Alikuwa na uwezo mkuu, na dunia ikamulikwa na mng'ao wake. Basi akapaza sauti kwa nguvu akisema, "Umeanguka, Babuloni Mkuu, umeanguka! Sasa umekuwa makao ya mashetani na pepo wachafu,
umekuwa makao ya ndege wachafu na wakuchukiza mno. Maana mataifa yote yalileweshwa kwa divai kali ya uzinzi wake. Nao wafalme wa dunia wamefanya uzinzi naye. Nao wafanyabiashara wa dunia wametajirika kutokana na anasa zake zisizo na kipimo. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, watu wangu, ondokeni kwake, ili msishirikiane naye katika dhambi zake, msije mkaipata adhabu yake. Kwa maana dhambi zake zimekuwa nyingi mno, zimerundikana mpaka mbinguni, na Mungu ameyakumbuka maovu yake. Mtendeni kama alivyowatendea nyinyi, mlipeni mara mbili kwa yale aliyoyatenda. Mchanganyieni kikombeni mwake kinywaji kikali maradufu. Mpeni mateso na uchungu kadiri ya kujigamba kwake, kulingana na kuishi kwake kwa anasa. Maana anajisemea moyoni, ninaketi hapa, mimi ni malkia, mimi si mjane, wala sitapatwa na uchungu. Kwa sababu hiyo mabaa yake yatampata kwa siku moja: ugonjwa, huzuni na njaa. Atachomwa moto, maana Bwana Mungu mwenye kumhukumu ana nguvu. Wafalme wa dunia waliofanya uzinzi naye na kuishi naye maisha ya anasa wataomboleza na kulia wakati watakapoona moshi wa mji huo unaoteketea. Wanasimama kwa mbali kwa sababu ya kuogopa mateso yake na kusema, ole, ole kwako Babuloni, mji maarufu na wenye nguvu. Kwa muda wa saa moja tu adhabu yako imekupata. Wafanya biashara wa dunia watalia na kumfanyia matanga, maana hakuna mtu anayenunua tena bidhaa zao. Hakuna tena wa kununua dhahabu yao, fedha, mawe ya thamani na lulu, kitani na nguo za rangi ya zambarau, hariri na nguo nyekundu, vyombo vya kila aina ya miti ya pekee, vyombo vya pembe za ndovu, vya miti ya thamani kubwa, vya shaba, chuma na marumaru, mdalasini, viungo, ubani, manemane, udi, divai, mafuta, unga na ngano, ng'ombe na kondoo, farasi na magari ya kukokotwa, watumwa wao na hata maisha ya watu. Wafanyabiashara wanamwambia, faida yote uliyotazamia imetoweka, na utajiri na fahari vimekuponyoka, hutaweza kuvipata tena. Wafanyabiashara waliotajirika kutokana na mji huo watasimama mbali kwa sababu ya hofu ya mateso yake. Watalalamika na kuomboleza wakisema, ole, ole kwa mji huu mkuu, ulizoea kuvalia nguo za kitani, za rangi ya zambarau na nyekundu, na kujipamba kwa dhahabu, mawe ya thamani na lulu. Kwa saa moja tu utajiri wako umetoweka. Halafu manahodha wote na wasafiri wao, wana maji na wote wanaofanya kazi baharini, walisimama kwa mbali, na walipouona moshi wa moto ule ulioteketeza, wakalia kwa sauti, hakujapata kuwako mji kama mji huu mkuu. Wakajimwagia vumbi juu ya vichwa vyao, wakilia kwa sauti na kuomboleza, ole, ole kwako mji mkuu, mji ambamo wote wenye meli zisafirizo baharini walitajirika kutokana na utajiri wao. Kwa muda wa saa moja tu umepoteza kila kitu. Furahi mbingu kwa sababu ya uharibifu wake, lakini watu wa Mungu, mitume na manabii, kwa maana Mungu ameuhukumu kwa sababu ya mambo iliyowatendea ninyi. Kisha malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe mfano wa jiwe kubwa la kusagia, akalitupa baharini akisema, ndivyo Babuloni atakavyotupwa na kupotea kabisa. Sauti za vinubi za muziki, sauti za wapiga filimbi na tarumbeta,
hazitasikika tena ndani yako. Hakuna fundi wa namna yoyote ile atakayepatikana tena ndani yako. Wala sauti ya jiwe la kusagia haitasikika tena ndani yako. Mwanga wa taa hautaonekana tena ndani yako. Sauti za bwana harusi na bibi harusi hazitasikika tena ndani yako. Wafanya biashara wako walikuwa wakuu duniani, na kwa uchawi wako mataifa yote yalipotoshwa. Mji huo uliadhibiwa, kwani humo mlipatikana damu ya manabii, damu ya watakatifu na ya watu wote waliouawa duniani. Baada ya hayo, nikasikia kitu kama sauti kubwa ya umati wa watu wengi mbinguni ikisema, asifiwe Mungu, ukombozi, utukufu na nguvu ni mali yake Mungu wetu. Maana hukumu yake ni ya kweli na ya haki. Amemhukumu yule mzinzi mkuu ambaye alikuwa amepotosha dunia kwa uzinzi wake. Amemwadhibu kwa sababu ya kumwaga damu ya watumishi wake. Wakasema, asifiwe Mungu, moshi wa moto unaoteketeza mji huo utapanda juu milele na milele. Na wale wazee 24 na wale viumbe hai 4 wakajitupa chini, wakamwabudu Mungu aliyeketi juu ya kiti cha enzi wakisema, amina, asifiwe Mungu. Kisha ukatokea sauti kwenye kiti cha enzi, msifuni Mungu enyi watumishi wake wote, nyote mnaomcha, wadogo kwa wakubwa. Kisha nikasikia kitu kama sauti ya umati mkubwa wa watu na sauti ya maji mengi na ya ngurumo kubwa ikisema, asifiwe Mungu, maana Bwana Mungu wetu mwenye nguvu ametawala. Tufurahi na kushangilia, tumtukuze, kwani wakati wa harusi ya mwanakondoo umefika, na bibi harusi yuko tayari. Amepewa uwezo wa kujivalia nguo ya kitani safi iliyotakata na yenye kung'aa. Nguo hiyo ya kitani safi ni matendo mema ya watakatifu. Kisha malaika akaniambia, andika haya: heri wale walioalikwa kwenye karamu ya harusi ya mwanakondoo. Tena akaniambia, hayo ni maneno ya kweli ya Mungu. Basi mimi nikaanguka kifudifudi mbele ya miguu yake, nikataka kumwabudu, lakini yeye akaniambia, acha, mimi ni mtumishi tu kama wewe na ndugu zako. Sote tunamshuhudia Yesu. Mwabudu Mungu, maana ushuhuda wa Yesu ndio unawaangazia manabii. Kisha nikaona mbingu zimefunguliwa, na huko alikuwako farasi mmoja mweupe, na mpanda farasi wake aliitwa Mwaminifu na Kweli. Huyo huhukumu na kupigana kwa ajili ya haki. Macho yake ni kama mwali wa moto, na alikuwa amevaa taji nyingi kichwani. Alikuwa ameandikwa jina ambalo hakuna mtu alijuae isipokuwa tu yeye mwenyewe. Alikuwa amevaa vazi lililokuwa limelowekwa katika damu, na jina lake huyo ni Neno la Mungu. Majeshi ya mbinguni yalimfuata yakiwa amepanda farasi weupe na yamevaa mavazi ya kitani meupe na safi. Upanga mkali hutoka kinywani mwake, na kwa upanga huo atawashinda watu wa mataifa. Yeye ndiye atakayetawala kwa fimbo ya chuma na kuikamua divai katika chombo cha kukamulia zabibu za ghadhabu kuu ya Mungu mwenye nguvu. Juu ya vazi lake na juu ya mguu wake alikuwa ameandikwa jina: Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kisha nikamwona malaika mmoja amesimama katika jua, akapaaza sauti na kuwaambia ndege wote waliokuwa naruka juu angani, njoni kusanyikeni pamoja kwa karamu kuu ya Mungu. Njoni mkaitafune miili ya wafalme, ya majemadari, ya watu wenye nguvu, ya farasi na wapanda farasi wao. Njoni mkaitafune miili ya watu wote, walio huru na watumwa, wadogo na wakubwa. Kisha nikaona yule mnyama pamoja na mfalme wa dunia na askari wao,
wamekusanyika pamoja kusudi wapigane na yule aliyekuwa ameketi juu ya farasi pamoja na jeshi lake. Lakini huyo mnyama akachukuliwa mateka pamoja na nabii wa uongo aliyekuwa akifanya miujiza mbele yake. Kwa miujiza hiyo alikuwa amewapotosha wale waliokuwa na chapa ya huyo mnyama na ambao walikuwa wameiabudu sanamu yake. Huyo mnyama pamoja na huyo nabii walitupwa wote wawili wakiwa wazima wazima ndani ya ziwa linalowaka moto wa kiberiti. Majeshi yao yaliuawa kwa upanga uliotoka kinywani mwa yule anayepanda farasi. Ndege wote wakajishibisha kwa nyama zao. Kisha nikamwona malaika mmoja anashuka kutoka mbinguni akiwa na ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akalikamata lile joka, nyoka wa kale, yaani ibilisi au shetani. Akalifunga kwa muda wa miaka 1000. Malaika akalitupa kuzimu. Akaufunga mlango wa kuingilia huko na kuutia muhuri ili lisiweze tena kuyapotosha mataifa mpaka hapo miaka 1000 itakapotimia. Lakini baada ya miaka hiyo ni lazima lifunguliwe tena, lakini kwa muda mfupi tu. Kisha nikaona viti vya enzi na watu walioketi juu yake. Watu hao walipewa mamlaka ya hukumu. Niliona pia roho za wale waliokuwa wamenyongwa kwa sababu ya kumshuhudia Yesu na kwa sababu ya neno la Mungu. Hawa hawakumwabudu yule mnyama na sanamu yake, wala hawakupigwa alama yake juu ya paji za nyuso zao au juu ya mikono yao. Walipata tena uhai, wakatawala pamoja na Kristo kwa miaka 1000. Wale wengine waliokufa hawakupata uhai mpaka miaka 1000 itimie. Huu ndio ufufuo wa kwanza. Wameneemeka sana, tena heri yao wote wanaoshiriki ufufuo huu wa kwanza. Kifo cha pili hakitakuwa na nguvu juu yao. Watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, na watatawala pamoja naye kwa miaka 1000. Wakati miaka 1000 itakapotimia, shetani atafunguliwa kutoka gerezani mwake. Basi atatoka nje, ataanza kuyapotosha mataifa yote yaliyotawanyika kila mahali duniani, yaani Gogu na Magogu. Shetani atawakusanya pamoja kwa ajili ya vita, nao watakuwa wengi kama mchanga wa pwani. Walipita katika nchi yote, wakaizunguka kambi ya watakatifu na mji wa Mungu aupendao. Lakini moto ulishuka kutoka mbinguni ukawaangamiza, naye ibilisi aliyekuwa anawapotosha akatupwa ndani ya ziwa linalowaka moto wa kiberiti walimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku milele na milele. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yule aketie juu yake. Dunia na mbingu vikatoweka mbele ya macho yake na havikuonekana tena. Kisha nikawaona watu wakubwa na wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Halafu kitabu kingine, yaani kitabu cha uhai, kikafunguliwa pia. Wafu wakahukumiwa kadiri ya matendo yao, kama ilivyoandikwa ndani ya vitabu hivyo. Bahari ikawatoa nje wafu waliokuwa ndani yake. Kifo na kuzimu vikawatoa nje wafu waliokuwa ndani yao. Kila mmoja akahukumiwa kufuatana na matendo yake. Kisha kifo na kuzimu vikatupwa ndani ya ziwa la moto. Ziwa hili la moto ndicho kifo cha pili. Mtu yeyote ambaye jina lake halikupatikana limeandikwa katika kitabu cha uhai alitupwa katika ziwa la moto. Kisha nikaona mbingu mpya na dunia mpya. Mbingu ile ya kwanza na dunia ile ya kwanza vilikuwa vimetoweka, nayo bahari pia haikuwako tena. Nikaona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka kwa Mungu mbinguni. Ulikuwa umetayarishwa vizuri kama bibi harusi aliyepambwa tayari kukutana na mumewe. Kisha nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu kati ya watu. Atakaa kati yao, nao watakuwa watu wake, naye atakuwa Mungu wao. Yeye atayafuta machozi yao yote, maana kifo hakitakuwako tena, wala uchungu, wala kilio, wala maumivu, maana ile hali ya kale imepita. Kisha yule aliyeketi juu ya kiti cha enzi
akasema, tazama, nafanya yote mapya. Tena akaniambia, andika jambo hili, maana maneno haya ni ya kuaminika na ya kweli. Kisha akaniambia, yametimia. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Aliye na kiu nitampa kinywaji cha bure kutoka katika chemchemi ya maji ya uhai. Mshindi yeyote atapokea hicho, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Lakini watu waoga, wasioamini, wapotovu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu na waongo wote, mahali pao patakuwa ndani ya lile ziwa linalowaka moto na kiberiti. Hicho ndicho kifo cha pili. Kisha mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na yale mabakuli saba yaliokuwa yamejaa mabaa saba ya mwisho akaja na kuniambia, "Njoo, nami nitakuonyesha bibi harusi, mkewe mwana kondoo." Basi roho akanikumba, naye malaika akanipeleka juu ya mlima mrefu sana. Akanionyesha mji mtakatifu, ukishuka kutoka kwa Mungu mbinguni, uking'aa kwa utukufu wa Mungu. Mwangaza wake ulikuwa kama wa jiwe la thamani kubwa kama yaspi, angavu kama kioo. Ulikuwa na ukuta mrefu na mkubwa, wenye milango 12, na kila mmoja ulilindwa na malaika. Juu ya kila mlango paliandikwa mojawapo ya majina ya makabila 12 ya Israeli. Kila upande ulikuwa na milango mitatu. Upande wa mashariki, milango mitatu. Kaskazini, milango mitatu. Kusini, milango mitatu. Na magharibi, milango mitatu. Kuta za mji huo zilikuwa zimejengwa juu ya mawe ya msingi 12. Na juu ya kila jiwe, palikuwa pameandikwa mojawapo ya majina ya wale mitume 12 wa mwana kondoo. Basi, yule malaika aliyekuwa anasema nami, alikuwa na kijiti cha dhahabu cha kupimia, kwa ajili ya kupima huo mji, milango yake na kuta zake. Mji wenyewe ulikuwa wa mraba, upana na urefu wake sawa. Basi, malaika akaupima mji huo kwa kijiti chake. Ulikuwa na urefu, upana na urefu wa kwenda juu, kama kilomita 2400. Kisha akaupima ukuta wake pia, na ulikuwa mita 60 kwa kipimo cha macho cha binadamu ambacho malaika alitumia. Ukuta huo ulikuwa umejengwa kwa mawe mekundu ya thamani, na mji wenyewe ulikuwa umejengwa kwa dhahabu safi, angavu kama kioo. Mawe ya msingi wa ukuta huo yalikuwa yamepambwa kwa kila aina ya mawe ya thamani. Jiwe la kwanza la msingi lilikuwa jiwe la thamani jekundu, la pili yakuti samawati, la tatu kalkedoni, la nne zumaridi, la tano sardoniki, la sita akiki, la saba krisolito, la nane zabarajadi, la tisa topazi, la kumi krisopraso, la 11 yasintho, na la 12 amethisto. Na ile milango 12 ilikuwa lulu 12. Kila mlango ulikuwa umetengenezwa kwa lulu moja. Barabara kuu ya mji ilikuwa imetengenezwa kwa dhahabu safi, angavu kama kioo. Sikuona hekalu katika mji huo, maana Bwana Mungu mwenye nguvu na yule mwanakondoo ndio hekalu lake. Mji huo hauhitaji jua wala mwezi kuuangazia, maana utukufu wa Mungu huuangazia, na taa yake ni yule mwanakondoo. Watu wa mataifa watatembea katika mwanga wake, na wafalme wa dunia watauletea utajiri wao. Milango ya mji huo itakuwa wazi mchana wote, maana hakutakuwa na usiku humo. Fahari na utajiri wa watu wa mataifa utaletwa humo ndani, lakini hakuna chochote kilicho na jisi kitakachoingia humo. Wala mtu yeyote atendaye mambo ya kuchukiza au ya uongo hata ingia humo. Ni wale tu walioandikwa katika kitabu cha uhai cha mwana kondoo ndiyo watakaoingia ndani. Kisha malaika kanionyesha mto wa maji ya uhai maangavu kama kioo, yakitoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu na mwana kondoo. Mto huo ulitiririka kupitia katikati ya barabara kuu ya mji. Kando kando ya mto huo kulikuwa na mti wa uhai unaozaa matunda mara 12 kwa mwaka, yaani kila mwezi, na majani yake ni dawa ya kuwaponya watu wa mataifa. Hapana kitu chochote kilicholaaniwa
kitakachokuwa katika mji huo. Kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo kitakuwa katika mji huo, na watumishi wake watamwabudu, watauona uso wake, na jina lake litaandikwa juu ya paji za nyuso zao. Usiku hautakuwako tena, wala hawatahitaji mwanga wa taa au wa jua, maana Bwana Mungu atawaangazia, nao watatawala milele na milele. Kisha malaika akaniambia, maneno haya ni ya kweli na ya kuaminika. Bwana Mungu ambaye huwapa manabii roho wake, alimtuma malaika wake awaonyeshe watumishi wake mambo ambayo lazima yatukie punde. Sikiliza, naja upesi. Heri yake anayeyazingatia maneno ya unabii yaliyo katika kitabu hiki. Mimi Yohane niliyaona na kuyasikia mambo haya. Nilipokwisha sikia na kuona, nikajitupa chini mbele ya miguu ya huyo malaika aliyenionyesha mambo hayo. Nikataka kumwabudu, lakini yeye akaniambia, acha. Mimi ni mtumishi tu kama wewe na ndugu zako manabii na wote wanayoyatii maagizo yaliyomo katika kitabu hiki. Mwabudu Mungu. Tena akaniambia, usiyafiche kama siri maneno ya unabii yaliyomo katika kitabu hiki, maana wakati wa kutimizwa kwake umekaribia. Kwa sasa anayetenda mabaya na aendelee kutenda mabaya, na aliye mchafu aendelee kuwa mchafu, mwenye kutenda mema na azidi kutenda mema, na aliye mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu. Sikiliza, asema Yesu, naja upesi pamoja na tuzo nitakalompa kila mmoja kufuatana na matendo yake. Mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, mwanzo na mwisho. Heri yao wale wanaoosha mavazi yao, wapate kuwa na haki ya kula tunda la mti wa uzima, na haki ya kuingia mjini kwa kupitia milango yake. Lakini mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji, waabudu sanamu, na wote wanaopenda kusema uongo, watakaa nje ya mji. Mimi, Yesu, nimemtuma malaika wangu awathibitishieni mambo haya katika makanisa. Mimi ni mzawa wa ukoo wa Daudi. Mimi ni nyota angavu ya asubuhi. Roho na bibi harusi waseme, njoo! Kila mtu asikiaye hili na aseme, njoo! Aliye na kiu na aje, anayependa na achukue maji ya uhai bila malipo. Mimi Yohane nawapa onyo wote wanaosikia maneno ya unabii yaliyomo katika kitabu hiki. Mtu yeyote akiongeza chochote katika mambo haya, Mungu atamuongezea mabaya yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akipunguza chochote katika maneno ya unabii yaliyomo katika kitabu hiki, Mungu atamnyang'anya sehemu yake katika ule mti wa uhai na sehemu yake katika mji mtakatifu, ambavyo vimeelezwa katika kitabu hiki. Naye anayetoa ushahidi wake juu ya mambo haya asema, kweli, naja upesi. Amina. Njoo Bwana Yesu. Nawatakieni nyote neema ya Bwana Yesu. Amina.